And welcome to Lucy Vibes. Good to see you. Bado tukiwa kwa hile studio ya pastor na bibi yake Rose na of course yule the lady. So msichana amekuja after Rose alitoka kwa hile nyumba. Msichana amekuja wakiwa na jamana pastor akasema yeye hata asiulizwe maswali za pastors because yeye anajua according to him ni pastor na sisi tukasema ni nani? Kweli wewe ni pastor. Tukasema lakini pastor. So tuachane na maneno ya Mungu. Kabisa tuachane nayo tuiweke hapo kando tuileteni hapa. Kwa sababu huyu msichana anakuja anasema yeye hatokie by the way anaolewa. Yeye anaolewa hata amelala huko. Amelala huko hizo vitu anaona kama ni zake tu kamaambia by the way msichana. Hakuna shida hapo. Shida hile mahali inaingililia ni saa zile wewe umekuja unaleta kiburi kwa nani? Unaleta kiburi kwa huyu madam anaitwa Rose. The same with the man. Hatuna shida na pasta yako. Wewe fanya pasta because niliwaambia hizi vitu zingine ni kama sarakasi. Matendo ya mtu na relationship yako na Mungu ndio matters a lot. Lakini sasa pastor anasema yeye anataka kukaa na huyu msichana. Tukasema pastor hatuna shida kabisa, lakini kwa nini unataka kudharau mwanamke huyu mwingine? Kama ni bibi yako na unamuita. Hata alisema ameoa huyo, ameoa Rose na ni bibi yake. Vile alikuwa anaulizwa na this guy mwenye alikuwa na waoje, akasema huyu ni bibi yangu na hakuna kitu mnaniambia. Huyu mwingine naye ni bibi yangu pia. Sasa yeye Rose ndiye ametoka akaenda. Tukasema kweli Rose atakaa aje pale na hakuwa ameelezewa. Maybe angekuwa elezewa vizuri, ange make a decision na seme kweli yanaka ama wagawane ama wadivorce. Kasichana nako kakakuja. And for now we are not even going to condemn this kagal. Hakuna atutaka condemn. Kwa sababu number one, kamesema, kametoka kwa culture inakubali wanawake wengi. So, tafadhalini, wacheni tusikani kama tumetoka ati watu wa majua, ati sijui, tumezaliwa. Unajua kama umezaliwa huku nduwezi jua vitu kama hizi zina happen in Africa. But we are Africans and Africa is our business. So this girl, mimi sijatoka mahali watu wanaolewa wengi wengi. Unless maybe one has been divorced, ama kuna moja ameaga, then kuna kuwa na marriage. But for this community, I was like, wait a minute Lucy, why are we trying to pretend? Mbona tunataka kupretend? Of course, tunaelewa kukona stories of socialites, tunajua kuna stories za kuseduce one another and all that. But this girl comes, kwa sababu was like, aka kasichana, hii ushamba kakonayo, hii ukatili kakonayo, kwani kametoa wapi? And I'm like, that is what she has been seeing. Kwa sababu anasema, kwa yeye ni Masai. Masai, wanawanga mabibi wangapi? Moja, bili, tatu, ine, tano, as in wengi sana. Is that not what we know? Na wanakaa pamoja. Hiyo ni kitu tumeona. So this girl, from that angle alone, yeye anaona hakuna shida. Maybe kule vile watu wanaoleangwa kule umasaini sijui. That's why I would like to have a Masai here ndi atueleze. Hii story tunataka kuelezewa na mtu mumasai ama mtoto mwenye alizaliwa in a place kwenye, you know, in a polygamous family akuje atueleze by the way. Wacheni kuchukua huyu msichana vibaya. Because me I was like, exactly. Haka kasichana kamezaliwa kule umasaini. Bibi wa kwanza anakuja, watatu anakuja. That's why she said she doesn't have a problem. The only thing sasa ni yeye kudharau mwingine. Hivyo wa Masai wakishaolewa kwa sababu kama yeye ametoka kwa family polygamous, hivyo ndivyo wanafanyaga because if that is what they do. Sasa hiyo ndio tunasema tunaona makosa kubwa sana. Hapo ndio tunasema iko pepo basi iko kwa community zetu na vitu zenyewe atukua tunaziangalia before because this is the time now we know hata Masai wamesoma, hata Masai wanajua vitu, hata Masai ndio wanashine zaidi. Hata Masai sasa mwenye ametoka kwa polygamous, mwenye sasa amekuwa socialized because tulisema wasome, which is true, na watu wasome ndio sisi wote tukue iko. So now that girl kutoka from that angle ya umasaini, akarudi akashikanisha yeye haoni kitu mbaya, yeye ndiye amekuja haoni shida yoyote. That's why she was like, mwingine akuje na mwingine. Tukua tayari, sasa kukubali because tulisema wamasai wavai kukua wanaishi maisha, mbona wanaishi ingi life inakaa hivi, mbona wanakaa wametengwa, sasa kweli ya wajatengwa, sasa wako together na sisi. Now from there how do we move forward? Kwa sababu umetoka kwa zile family polygamous, sasa wamekuja wako na sisi, so how do we move from there? And that's why this girl kamekuja na moto. Sasa amesoma akashikanisha na socialite. Socialite tukiona usiku hizo wanakujanga wanaongea vituko na sarakasi tunasema oo, hao ndio wanajua. Tunaona another one celebrity anakuja anasema hey mimi nimeolewa. Sijui nimechukuru.
those are the things we were not ready for. Ndio unaona sahi tumeshtuka. So pastor hata hana makosa yoyote. As in hana makosa yoyote kukua na mtu mwingine. Number one tuelewe hapo. Kama binadamu hakuna makosa. Hile shida iko sasa ni kwa sababu yeye alishindwa kusimama kama mwanaume kwa sababu hata hiyo ana damu ya umasai. I'm not saying that Masai is a bad place. Tafadhali mbunisamee. What I'm saying, ajatoka labda kwa zile family, because I believe hawa Masai wanaume walikuwa nasimama na boma zote wanakapa moja, because I have a friend here Masai by the way, na kwa waliniambia wao wako pamoja, wao wanakuanga wote pamoja, hata uwezi jua wa mama mugani, because their father aliwaweka pamoja, and that's why I'm saying sasa huyu baba ndio hana hii umasai, angepata mtu maybe mumasai amwelezee this is the way, even if watu usimama. So pastor, hakuna shida yoyote. Kaa bado na Rose. Mweleze. Usijaribu kumnyanganya vitu, because kumnyanganya it is the worst thing that will happen to you and your children. Kwa sababu huyu msichana ya ameweka usocialite ndani. Yeye ameweka ukatili ndani. Utaweza kuvumilia, because ataweza kukupigania. Let me tell you siku ile wewe pastor utarudi ulete mtu mwingine. Aka kasichana. Hako katabomua kila mtu anilesi kakombolewe. Kakaulizwa sasa uko tayari kwenda kanisani, yaoni shida. Meaning akitoka kwa ile community, because I believe wanaendanga kanisani. Yeah, that haoni shida yoyote. So pastor, na washirika, na sisi, watu sasa tuwabia huyu pastor, wewe ndi usimame kabisa. Wacha kukubali haka kasichana katusi huyu. Na wewe msichana basi kama ni hivyo unajua, because I believe hata uwezi kubali wengine au ulikuwa unasema kina nani waletu wakutukane uwezi furahia. Then do the right thing. Wacha wewe utoke kwa hii nyumba, wacha kukaa kwa hii boma kwanza. Tukufundisha sasa, because that's how socialite do. Sasa tuchukue hiyo nini, because now una behave kama ka socialite. Sasa fanya hivi, mzee akuwekee nyumba huko mbali kabe, akutoe akuweke huko. Rosi na yeye akuwe tayari sasa kuchunga vitu zake, na ndia choose kweli hako tayari kukaa na huyu mwanaume ama yuko tayari kukaa na huyu. And that is all what I have for you. So wewe ka socialite wenda uwekewe nyumba huko, wenda uwekewe nyumba huko, sababu hata kalisema sasa hako kanaenda kufanya ni kanaenda wanaenda sijui inaitwa nini, gown fitting. Anaenda kufit gown. So na imagine kamechamoka from nowhere. Sasa kamejua kuna kuanga na gown fitting. Kamerudi kamejua siji kukona. But anyway, I'm not trying to put that girl down. Naona ni kasichana kanajielewa sana. Only that pepo ndo zimekua too much. Kama vile sisi tunamezoea kuita kila kitu shetani. It's okay, kanafaa pia kuwa na companion, na since law ya Kenya inakubali, then let it be, lakini kufanyia mtu mwingine madharau, humiliate another person, that hapo ndo tuko na shida, na all this relationship tukiweka story ya pasta kando, sababu nimesema mapasta siku hizi, hizo, ni relationship yako na... That is the only thing that matters. Ukienda pale muone kama mtu mwingine, pastor, enda uokoke tena mkiwa na huyu msichana, and wacha Rose aliswet kwa vitu zake zisikuliwe na mtu mwingine. Sweat yako Rose haitakuliwa na mtu mwingine. Hiyo tunakatana, tunaikemea katika jina la Yesu. Na wewe kamurembo, we are atuko atuna shida na wewe. The only thing we are saying, enda ujengewe huko. Anza from there. Ukianza from there ndio utajua kweli kusweat ni nini. Wacha kukuja ukiambia huyu mama, mimi nitakuwa dota wako, hii nitakuwa nani. Kwani ukikunagua bibi unarudi tena unakuwa dota? So please try to know yourself, jijue kwanza. Ndio tunasema hata nyinyi mapasta na wanaume, at least mkuwe mnatafuta watu basi wamekomaa. Watu wenye watakuja kwa heshima, mtu mwenye anakuja kutengeneza bomb, because we have seen, tumeona watu wanaachana na kunakuwa na bibi mwingine, na nachukua wale watoto na anawalea vizuri, watu wanako parent vizuri sana, lakini na wakukunja na kifua, ndio tunasema hiyo ni pepo mbaya. Pasta, hiyo ni pepo mbaya. Wewe kasichana, hiyo ni pepo mbaya. Anyway, kweni na siku jema, wacha twende tuone kama katawekewa nyumba, kama kakiwekewa huku saidi za kibira, katakubali kaende kaanzie life huko.